اسمه Aleluya ni mchukulu wangu. Haya. Namuona akiongozwa na kijana Shulai. Akimuongoza mjukuu wake. Yule ni brother wetu. Amaliza kila kitu mapema. Lakini wanashangaza. Safari ni hatua. Bisheni njia. Bwana harusi ndio huyu anaingia. Karibu kaka yangu, karibu mjukuu wangu, karibu ndugu yangu. Leo ndio ile siku ya neema. Kitoto nataka kukichukua rasmi. Sisi na maneno manake ni mjukuu wangu lakini madamu wa waja kwako. Bwana harusi na jandama wake wamemtanguliza pale. Namuona kijana wangu wote pia tunampenda. Karibu kijana Ali Mjumbe. Karibuni, karibuni sana. Ndani ya nyumba. Asante. Hii ndio inapatikana. Haya, narudi tena. Hapa tutakuwa na ustadhi wetu Maalim Nuru Muhammad Mwanachuoni atatupa maombi, alafu bwana kadhi baada ya kumaliza shughuli zake, shughuli ziendelee. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. يا حفظ ربه وحفظ دينه وحفظ محمد هادينا لولاه ما كنا ولا باقينا. آمين. اللهم افتحنا بالخير، اللهم افتحنا بالخير، اللهم افتحنا بالخير، ونجنا من كل شر ما نخاف، بفضلك يا لطيف، يا لطيف، ونجنا فيما جرت به مقادير، وهون علينا كل عسير، انك على كل شيء قدير، برحمتك يا ارحم الراحمين، صلى الله على سيدنا محمد واله وسلم، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا وكان الإنسان عجولا وجعلنا وقال عليه الصلاة والسلام مخبر الشباب يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء وقال عليه الصلاة والسلام من تزوج فقد حفظ شطر دينه فليتق الله في شطر الباقي أقول ما تسمعون فاستغفر الله لي ولكم ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم فاستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم زوجتك وأنكحتك نعمة رحيم ومريرة برضاها وبإذن وليها وبالمهر المتفق عليه فإمساكم بمعروف أو تسريح بإحسان نقومي نوري نقومي نمكوزش بنعمة رحيم ومريرة كما ألي فامرشة من يزمونك نبتمواك كبتيا رضاياك نإذن يولي واجه kuona kwa wema na itokea kwa dharura kuachana iwe kwa wema sema nimekubali nimekubali barakallahu fiik takbir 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 mimi naona na wewe wangu kwa sababu huyu ni muoa pia mimi mwanangu nikwambie hili ulilofanya ni jambo ambalo ni la historia katika maisha yako ule umri uliopangiwa na Mungu hili limeandikwa katika historia na kitabu cha kumbukumbu kwa Allah na ikiwa lipo katika historia ya Mungu watakiwa wewe ulihifadhi kwa sababu ni historia ambayo imewekwa na Allah na ni mpangilio ambao umesisitizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jumla huyu mke ulemuoa
kila siku upenda kusisitiza na kusema ni mke ambaye ana kasoro si mke mkamilifu na mke ana kasoro mbili wewe yako ni moja zote tumpewa zawadi na Mungu mimi au wewe tuna kasoro kama wanadamu tukosea kama wanadamu na huyo lemuoa ambaye ni mke na jumla ya wanawake wana kasoro mbili kwanza wanadamu mbili Mazuri mazuri tafadhali. Nipambieni hiyo video tafadhali. Nipambieni hiyo video. Utaniumiza. Silegeze macho. Wewe. Mambo ya neema hayo. Poza mama. Shapoa hiyo neema. Sende mbio danema. Danema sende mbio. Ah, zuia hapo hapo. Zuia. Aya, tosha sasa. Wewe kwa mume pia hivi, msende mbio kabisa. Hapo. Ne. Oh, wanishike.
Suya, Suya. Angalia huku, angalia huku Neem, angalia huku kwa vlog, smile. Nice one. Na wewe. Wasema je chai nzuri. Mbona unipi comments? Mbona mume alishi mwanzake? Mbona unipi comments? Naipika mwenyewe hiyo chai. Tulia bro. Tandamu siangalie. Mashaallah, mashaallah. Nice one. Ah, pose, pose. Ah, bro. Suya hapo bwana harusi. Ah, nice one, nice one. Taratibu Neema, slowly. Nice one. Taratibu. Mamuona je mtoto. Nani wewe? Mtoto. Mtoto smiling mtoto. Smiling. Kijaona. Kidogo. Tulia kaka. Basi toto. Nauliza kombe vipi tayari? Labda kombe.
Wendamnisha sana huko.
Manjumats. Na malingo lini. We. Kwa hivyo nimebakia ni dua kumwombea safari njema chama nani mwenye shika chama Yeah, I'm going to go to the hospital.